Kwa majina ni AWO, lakini gasha yangu anapenda kuniita Awo. Na nimeona Bomet wamemfukuza Ruto. Na pia Kericho walimfukuza Ruto. Sasa mimi naambia Ruto hivi, mimi kama Mnandi. Ruto nimeona uko Rift Valley tour. Na unakuja tu Nandi Ruto, tunakungoja. Sisi kama WAKALENJIN pia tumechoka na wewe Ruto. Ruto, wewe uongo yako pengine upeleke huko Mount Kenya, lakini sio sisi WAKALENJIN. Ulitutanganya hapa na wheelbarrow. Ati utatupatia kazi. Kazi gani? Kazi gani William Ruto? Sasa unataka kupandishia mpaka nini watoto maziwa? Unaweka vieti kwa maziwa, ile vieti uliweka kwa mafuta. Unaweka kwa maziwa na unaweka kwa mkate. Ruto, watoto wakizaliwa wanakunywa maziwa kama hawezi nyonya, kama mama yao yuko, na hata baada ya kunyonya ni maziwa wanakunywa. Sasa Ruto, hata hauna huruma. Kwa maana tunasema na tunahimiza WAKALENJIN wote washikane. Fanya tu wanakufukuza Bomet, pia kufukuze kila mahali Kericho walianza. Bomet ndio hao, ukienda Eldoret wanakungojea. Na ukikuja hapa Kipsigis, ukikuja Nandi, kila mahali, hata Narok, tunakungoja. Na tutakupiga na mayai ambayo imeoza wewe Ruto. Tutakupiga na mayai imeoza, tutakurushia mayai imeoza. Wacha wenye wale wengine ni maneno wanakurushia. Sisi hatutaki ujinga bana. Sisi kama Wanandi, sisi hatutaki ujinga. Sisi hatupendangi ujinga, unaonanga wenye tutapelekana na majirani wetu wajaluo pale kwa boda pale. Sisi hatutaki nonsense wana Ruto. Wewe ni kijana wetu. Lakini wenye unaendelea hapana bwana. Sio wewe peke yako kijana wetu bwana Ruto. Sio wewe peke yako Mnandi. Tuko na Wanandi wengi sana wenye tunaweka pale wafanye kazi. Sisi tulikuchagua uende, kama ni maisha itakuwa ngumu, ikuwe ngumu huko Kisumu, ikuwe ngumu huko Mabei kwa Wajaluo. Lakini hatukukuchagua ati maziwa ikipanda bei ipande mpaka huku Nandi. Kwani wewe ni rais wa aina gani bwana? Kwani huwezi kuwa kama Moi? Moi vile alikuwa rais, alikuwa anatuletea bunduki sisi huku nini, huku Baringo. Yes, ndio tulinde serikali. Ndio tulinde ng'ombe yetu. Sasa wewe unapandisha school fees Kisumu, alafu tena unakuja unapandisha school fees Nandi. Kwani wewe hujui? Haujui venye uongozi na inakimbizwa? Sisi ndio tulikupigia kura. Yes, mbona maisha inapanda Kenya mzima? Mpaka sisi kwa Nandi tunaumia. Mpaka WAKALENJIN tunaumia. Lazima upige sabi yako Ruto vizuri. Na tunakuambia sisi kama Wanandi, ukiendelea hivyo, kama maziwa itashuka bei hapa Nandi kwetu, ukikuja tutakutoa mbio, tutakurushia mayai ambayo imeoza. Nikiendelea, tunaona Webs Cartel ambaye aliyekelewa kuua mtu anatoka. Na mwili ambayo mwili ya mkufi haikuwa ipatikana. Sasa tunasema Joey aingie ndani ya Nyongwe ndio Webs Cartel atoke. Kwa sababu Joey ndiye anazuia Webs Cartel kutoka. Sasa sisi tunasema free world boss, blood in, blood out. Joey aingie, Webs Cartel atoke. Webs Cartel amekaa ndani miaka kama 14. Miaka 14 bana. Na hakufanya kitu, hakuua mtu. Mwenye alikufa mwili yake haijapatikana. Kwa hivyo huyo jamaa hatakukufa. The man is still alive, amejificha tu. To punish Webs Cartel. Pengine ako huko Mexico. Kwa hivyo shida inaweza kuwa hata sio kuua, shida ni kupatikana. Na mtu kama Joey ambaye aliua mboga. Mboga ya wanaume, mboga yetu. Ukakula na ukakatakata. Na akapatikana. Na bado hati unapumua. Wewe unyongwe very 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 fast. Unyongwe haraka sana. Tunataka uingie, Webs Cartel atoke. Tupate entertainment.